Lisa, nini mbaya? Mbona unalia? Lisa. Hello. I have received it. Okay, thank you. Yes, I'm coming. Yes, sir. Saidia. From today, henceforth, sikufanyi kazi tena. And I said, no one dares to work with me and think of quitting. For you. Usidhani hapa ni kwenu, eti unalala vile unataka. Hapa sharti uamke mapema, naweze kufanya kazi tangu ukuje hii nyumba yangu imekaa kama pigsty. Lakini auntie si yangu alisema nitakuwa na mtoto kama mtoto wangu. Pole. Chorea. Kofiti, uwe maze. Misho niliva. Misho nilivana, lakini wewe jana ulituangusha, ulituangusha. Si ati hivyo maze. Unajua, Buda alikuwa mashkuruka, unaelewa? So, ikabidi kwanza tune, ndio mimi nitoke. Cheki, nikuulize. Una miaka ngapi? Hebu muulize. Ule ni Buda na simu langa vile mzana kwako. Kwani kila saa ni Buda? Ninapatwa.